Tate mufosa halili. Mufosa halili. Kakuli mwanipuma. Kakuli mwanipuma. Puma. Na kunipuma wondati. Na kunipuma kulibashwezi. Uzioni shwa unacholo mkenji. Hauzumi sose za hile kuna nigoma huu. Mkenji. As human beings, we come from different backgrounds. And for us to be where we are today, we go through a lot. My story is one of its kind, which not even the devil himself can predict. My name is Mukenji. Mukenji Njongolo. And this is my story.